So nikuna one and only lady in town who and is come on a penta genge kajua hapa leo. So she's called Kelly Roland's name. Kelly Temo. Okay, Kelly. Utobi, alafu utaangalia camera there uambie. Wewe ulianza music when na first step of music. I'm going to go to the next one. Atina boys mnadai tende wapi kasi yenu mikuweko na wamama endeni katafute ganji zenu mshatupona mangana kama hasi na kani domu litua mnataka fanyeni kazi mkapate mlo yenu sekila kitupatika na kiraisi mwanaume ni lazimo nukejasho utamaliza hawa ama hiyo field uko peke yako because hiyo lyrics nimesikia hiyo field uko peke yako nini kuna mkompetitor kwa hii game ama unawaambia aje wewe pia kitu kuna nina kama mtu kama Femi One hiyo lazima ndamshinde hata si kumshinda yani naona tu kumshinda kwa kutumia message kwa Femi One kumtumia message moja tu mimi penye yako tunaweza mwambia aje niko kwa njia nakuja na ninakuja na zile kali kali acha hizo zake ati my heart my left see my right umemletea zinyaja iona sasa alafu utaweka expectations zako vizia ibaje naona sikienda sawa so ni like naona tu kila kitu inaenda step by step naona kila kitu iko sawa na sasa mafans wako unaongea nini nawaambia kesho naenda kuenda studio kutoka kwa maingine wa relax na waendelee tu kunisupport na wasisahau kushare hiyo like hiyo mbe nimetoa ya wale mabosi wasisahau kushare autoko ulisema umeshatoa ngoma kama ngapi yenye nimetoa 10 days ago hiyo ni ya 4 ya 4 sasa among those 4 gani una yani una inaku drive sasa crazy you know hapa ndio kwenyewe. Sasa kama unataka kusikia more of Kelly, more of Otherwood, your expectations wote wenye unataka kuona, wote unataka kusikia,
hapa ndio kwetu. Jeff Kizila is... My name is Kelly Demon. Mbona waambia hivi kama mnataka coach Makondens, nataka coach vitu moto moto. Kujeni live national 254 TV iko na mambo moto moto. Actually msisahau na mkiingia kwa watch movie mshe na msisahau kusubscribe kwa YouTube channel yao, at least mwa support. Pia leo na support wasanii wengi sana. Twende ni